Hii ni Kenya Newswave. Hapa ndiko makao ya watangazaji bora nchini Kenya. Kila siku tunajitahidi kukuletea habari kemkem kwa njia ya ufasaha na utendeti. Hujambo na karibu. Hali ya sintofahamu ilishuhudiwa katika ikulu ya Kenya hii leo baada ya sherehe ya kuzaliwa kwa mtoto wa Shalini Ruto, Ryan Brinks Samoei, kutibuliwa. Kulishuhudiwa hali ya mshike kwa takriban dakika 30 hivi wakati baba mzazi wa Ryan alipurukutika na kuingia ikulu ya Nairobi bila kualikwa. Frank Kipchumba ambaye amekuwa mpenzi wa Shalini Ruto tangu wakiwa chuo kikuu cha Daystar anasemekana alitorokea nchi jirani ya Tanzania wakati habari za Shalini kubeba ujauzito wake zilimfikia rais wa Kenya William Samoei Ruto kwa kuhofia maisha yake. Inasemekana ya kwamba utengano huo ulisababisha Shalini kuhisi upweke na kutafuta mchumba mpya kutoka Afrika Magharibi, hususan Nigeria, mwenye wamekuwa wakipanga ndoa kwa muda wa miaka 3 sasa. Hiyo jana, mama wa kwanza wa taifa Rachel Ruto alionekana mwenye wasiwasi mwingi sana, hali iliyompelekea kujifungia kwa chumba chake cha kulala na kukesha akifanya maombi. Ikumbukwe, Shalini Ruto amepotea kutoka uso wa umma tangu kupatikana na kashfa ya kuendesha ofisi ya binti wa kwanza wa taifa kinyume na katiba kwa kutumia pesa za umma kwa muda mrefu hadi kuzua tetesi za kwenye alikuwa huu wakati wote. Sasa imebainika bayana ya kwamba alikuwa na mawazo chungu mzima kwa kusikia mpenzi wake wa zamani amerudi nchini, ili hali alikuwa amepata mpenzi mwingine. Frank alipata upenyezo wa kuingia ikulu kwa sherehe ya mtoto Ryan, lakini mambo yakaenda mrama wakati aligundua Shalini akona mpenzi mwingine. Na vile mwenyesha wivu ndiye mwenye mapenzi ya kweli kwa mwenzio, Frank alijaribu kuzua vurugu ili atetee himaya yake, lakini kile hakukijua ni kuwa walinzi walikuwa macho. Mdaku wa makala haya aliniarifu kwamba Frank alitimbwa makonde na mateke kavukavu, na kama sio rafiki yake ambaye jina lake limebanwa alichukua sehemu ya pigo, sasa hivi Frank amngekuwa mwenda zake. Vita ilipochacha, George Ruto ambaye ni ndugu yake Shalini Ruto na ambaye ni kitinda mimba wa Rais William Samoei Ruto aliamrisha walinzi wa ikulu wakafukuze wanahabari na kufuta video na picha ambazo walikuwa wamezinakiri za tukio hilo la fedheha. Hii sio mara ya kwanza tukio kama hili kutokea hapo ikulu ya Kenya. Mwaka wa 2021 wakati wa utawala wa Rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta, vita ilitokea ikulu kama ya Marekani na Iran wakati warembo wawili walijikuta mahala pamoja na mpenzi wao Jomo Kenyatta ambaye ni mtoto wa rais huyo wa zamani wakati alikuwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa. Istoshe, mabinti hao ndio walipigana katika club moja ya mabwanyenye mtaani Lavington punde tu mmoja wao aligundua mwenzake akona namba ya simu ya Jomo Kenyatta. Rais William Samoei Ruto hajaongelea tukio hili hadharani, lakini imejitokeza bayana kuwa rais huyo wa 5 wa Jamhuri ya Kenya amejawa fedheha kwa hilo dhihaka Frank alileta ikuluni. Rais William Ruto mwenyewe amepotea kutoka uso wa umma takriban siku moja sasa tangu kurejea kutoka ughaibuni na kukuta kiongozi wa upinzani Rigathi Gachagua amechachisha maandamano. Shukran kwa kusikiliza Kenya Newswave, na kwa taarifa hizi na zinginezo bonyeza kibonyonyo cha kusubscribe na kufinya alafa ya kengele ili uwe ukijulishwa kila wakati tuko na video mpya. Kwa heri.